pale Iringa naona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Alafu igisha isha tu mvua mwezi wa 6 tuanze utaratibu wa lami. Ndio. Sasa hiyo milioni 80 mimi nikaikata. Lakini sisi tulimwambia, nimwambia mzee barabara hii ina watu wengi. Ndio. Hata kuna watu watasema kwa nini tunatengeneza karibia na uchaguzi. Sasa mimi kabla uchaguzi ningetoa pia. lakini jambo la pili wakati wa uchaguzi bwana serikali wanasimamisha kazi. Wewe ukiondoka na pikipiki tusikutibu kwa sababu ni wakati wa uchaguzi. Sema baa zote zifungwe saa 3. Lakini kesho nikatengua kauli yangu nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo ile sherehe wanayojiandaa kufanya Dar es Salaam sisi huku tu tunayo muda mrefu. Watu wakiwa wanakunywa bia tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo. Na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mbogo tumejenga kwa muda gani? Sasa nini yakiwezekana? Si milioni bilioni 1 tu milioni 600 naambia ijengwe. Ndio. Mimi naomba kama. Sasa shida ni kwamba lazima tuwe tunazungumza Kiswahili kimoja. Yaani vijana wenzangu mimi ninachoombea msipandikiziwe moyo wa chuki. Kwamba nyinyi kila mnayemuona labda mtu kama mlemchukia huyu ndiye aliyesababisha, hapana. Sio kweli, hizi barabara zinahitaji kujadiliwa. Mmeona hapa. Na mimi kama mkuu wa mkoa ndo maana mnasikia wanasema madiwani wamemkataa mkurugenzi. Ndio hata mkurugenzi hawezi kuwa na nguvu kama madiwani hawana Kiswahili kimoja. Na hii ndio maana ya kuwa na mwenyekiti wa halmashauri, meya ambaye yuko ile. Kwa hii barabara mnayoiona hapa ni milioni 80 ambazo mheshimiwa rais siku zile alitoa kwamba tutengeneze kwa kiwango cha changalau ili angalau ipitike wakati huu wa mvua.